Nilipofikiria wema na kuangalia kwa umakini katika kumwendeleza mwanadamu ilinipa matumaini makubwa. Niliona mfano mzuri katika akili yangu, mapenzi yameenea ulimwenguni kote, na niliona watu wote ni kitu kimoja. Niliona moyo mzuri unasaidia moyo mzuri bila kujali tofauti zao, bila kubaguana. Wote waliondoa tofauti na kuziondoa kabisa. Niliona uadilifu umeenea dunia nzima kama maradhi ya kuambukiza. Tulipotoka basi mapenzi yalitukusanya pamoja na kutuokoa. Tulipokuwa hatuwezi kusikia masikio yetu kusikia vilio vya maskini, tulipokuwa tunafanya macho yetu katika machungu na mateso ya ulimwengu. Nilipokuwa hakuna tena vita, kulipokuwa hakuna tena vita, kulipokuwa hakuna tena kuuana, kulipokuwa hakuna tena chuki. Pale umoja uliposhamiri na kuacha ubinafsi, tuliishi pamoja kwa mapenzi, na hapo maisha yalikuwa na maana sana. Tunatakiwa kujilipa sisi wenyewe. Tunatakiwa tuache uhalifu. Kama tutakuwa tupo katika ulimwengu wa giza, tutawezaje kuleta mwangaza? Kama wema utakuwa kutoka katika akili zetu na kuenea ndani ya nyoyo zetu, tutaangaza kwa maneno yetu, baadaye tufuatilie kwa vitendo vyetu. Adui asiyeonekana katika muda usiojulikana hatupi sisi nafasi isipokuwa kukaa mbali, kutuweka mbali. Hatupendani mpaka mtu awe mgonjwa, hatupendani mpaka mtu anapofariki. Vidudu hivi visivyoonekana na macho ya kawaida vinaua maelfu nchi moja baada ya nyingine. Hakuna mpaka unaoweza kuwazuia vidudu hawa. Kama tutajifikiria vizuri katika maisha yetu, basi kuna mengi ya kujifunza kutokana na vidudu hivi. Basi kutendeana wema na kujaliana, watu kuweka kuwa pamoja, acha tuzifunge nyoyo zetu ziwe pamoja katika mapenzi. Acha umbali uwe wa kimwili, acha nyoyo zetu ziwe pamoja.